Shalom, shalom. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni mtumishi wa Mungu, nabii wa Ishara Tanzania. Kipenzi cha watu wengi sana ambao wanapenda neno la Mungu la kweli na wanapenda mambo yanayothibitika. Lakini ni adui wa watu ambao wanapenda uongo na kuzuia na kusema mambo yasiyothibitika. Nawaalika wote kufuatilia video hii baada ya video ya Kiingereza ambayo nimerusha moja kwa moja kupitia YouTube. Hii sasa itakuwa na Kiswahili katika mada ile ile, onyo baada ya uchaguzi wa Kenya, onyo kwa rais mteule Raila Odinga na kwa Wakenya kwa pamoja. Nadhani si jambo geni kumfahamu kwamba nabii wa ishara ndio mimi ambaye mwezi wa 4 April nilitabiri moja kwa moja nikiwa live Facebook, na video iko hapo na ipo pia kwenye YouTube, ya kwamba rais atakayeshinda atakuwa ni Raila Odinga. Nadhani mnafahamu. Na kinachoendelea sasa hivi, nadhani mmeona Raila ndio ambaye ameshika ushindi katika uchaguzi huu. Kwa hiyo unabii umetimia, lakini kuna kitu ambacho watu labda wakufuatilia wakasikiliza. Sikuishia kutabiri kushinda kwake tu, nilitabiri kwamba atakuwa pia kwenye hatari Raila Odinga baada ya ushindi wake. Kwa sababu hiyo nataka nije nichambue sababu ya zile hatari ambazo zinaonekana zitampata. Kwa nini zitampata na taifa linaweza likapata hatari? Sio lazima atokee haya, lakini nasema yana uwezo wa kutokea. Kwa sababu ninasema nasema kitu ninachokiona. Huyu atakuwa ni rais wa tano. Nitazungumza kama nilivyozungumza katika ile ya Kiingereza kupitia YouTube. Huyu ni rais wa tano. Kwa kawaida rais wa tano nilizungumza hata kipindi cha utawala wa 4 wa Tanzania, kwamba tutakapofika kuingia kwenye rais wa tano, rais wa tano hatamaliza muda wake. Yaani nilisema kabisa, na nilisema nikiwa katika kusanyiko. Ndio maana nilivyorudia, nilivyotoa unabii mwaka jana ya kwamba tutakuwa talini kumpoteza rais. Si kwamba nilikuwa nasema mara ya kwanza, nilisema wakati wa enzi za rais Kikwete. Kwa sababu nimepewa kuona, mfahamu kwamba nimepewa kuona. Kwa hiyo iwe unakubali iwe unakataa, ndio nimeshapewa sasa kuona. Si utafanya nini? Utafanya nini? Kuna moja jana mpuzi mmoja mjinga hata anakuja na niuliza swali moja la kijinga sana kwenye comment, anasema hivi wewe ni peke yako hapa, hakuna mwingine tena? Kauliza swali. Yani ni kama vile kuna kitu amefeel ndani yake. Anashinda tu kusema kwamba unaonekana wewe ni nabii tofauti sana. Sasa anaamua kuuliza, hivi wewe ni nabii peke yako? Sijui kaona nini. Ina maana hawafuati hao ambao wanatangazwa na vyombo vya habari na ni waongo wakubwa, wanatangazwa sana kwa spidi kubwa. Hawafuati hao na kuambia, hivi nyinyi manabii gani ambaye mkisema havitokee? Lakini anamfuata nabii wa ishara ambaye akisema vitu vinatokea. Hata anasema wewe ni nabii peke yako. Yani ni kama vile ananiona kwamba mimi mbona kama vile nina neema fulani kubwa hivi. Anaona kama najiona niko sawa. Mimi lazima nijione niko sawa, kwa sababu Biblia inasema kwamba ajionavyo mpumbavu au aonayo mpumbavu ndiyo atakayompata. Kwa hiyo wataka nijione mimi mwongo. Wataka nijione mimi sio nabii wakati natabiri mambo yanatokea. Unajua hatari ya kujiona mimi sio nabii wakati natabiri mambo yanatokea? Manake nitasema ni mimi ndiye ninayetabiri. Nikisema nabii, manake nimechaguliwa. Yaani hakuna nabii anayejiweka mwenyewe. Ninaposema mimi ni nabii kweli wa Mungu, manake umo ndani ya neno nabii, manake nimetumwa na yupo mwenyewe aliyenituma. Kwa hiyo msio wajinga ambao mnakuja, kweni wewe ndio nabii peke yako? Kama vimekuuma, nenda kamfundishe nabii wako unayemwamini kule, na yeye aingie kwenye maombi ya kina mpaka apate roho ya unabii sahihi, ambayo akitabiri mambo yanakuwa. Kwa wale ambao wamekuwa wajielewi, na bahati nzuri nawapaga zawadi nzuri ya kwa block. Yaani wewe ujinga zungumzeni huko, mkiona video yangu huko tukaneni mnavyoweza nyo, kwa sababu ni wana wa mashetani. Kwa hiyo hatuwezi kuwazuia wana wa mashetani kufanya kazi yao. Tukaneni, lakini mimi nawagonga vimbola kama kawaida. Naendelea kuwatandika tu, na nasonga mbele tu, na nazidi kutabiri tu,
na nitazidi kuthibitisha uweza wa Mungu aliyenituma, yani vyovyote vile. Kutukanwa lazima, tukanene, lakini huwezi kufanya hivyo kwenye peji yangu. Sababu ukifanya hivyo, na watu wengi sana wako pending, wanasubiri kuingia. Yani ukishasema la kusema na kupiga neno moja ambalo ukiondoka kwanza ukalala nalo usingizi uko nawaza, alafu na kublock kwamba huwezi tena kunijibu. Sijui mnaelewa vizuri? Yes. Kwa hiyo kwa wale ambao mnafahamu nafuatilia sana, barikiwe sana wote ambao mnanifuatilia. Kwa wale ambao mnafahamu. Kwa hiyo nilitabiri mwaka jana habari ya ule msiba sio kwa sababu ya mara ya kwanza. Nilikuwa narudia kwa sababu majira yamefika. Mnakumbuka mwezi wa 12 nilisema baada ya uchaguzi wale watu wawili kwamba walitakiwa washirikiane ili kuepusha hatari ambayo italipata taifa. Nilizungumza mwaka 2020 wakati wa uchaguzi wa nchi wa Tanzania kwamba uchaguzi umepita, lakini naona kuna tatizo. Huyo ambaye alikuwa anagombea kwenye upinzani apewe nafasi ili kuondoa hatari inayoweza kutokea. Mkisikiliza zile video mtaona. Mwaka uliofuata nikasema ambayo yalitokea. Nafikiri mnajua. Hiyo haina mashaka. Hiyo ndio iliyosababisha watu wengi sana ambao wanatafuta manabii wa kweli waniamini. Na akatokea nabii mmoja wa uongo hivi, akajivumisha kwamba ndiye aliyetabiri, wakati maneno aliyoyasema yote aliyachukua kwenye video yangu. Yaani vile vile nilivyosema ndivyo alivyosema yeye. Alafu yeye amesema tarehe 7 mbele. Mimi nimesema tarehe 1 mwezi wa 3. Nimesema mwezi wa kwanza tarehe 1, nikarudia tarehe 26 mwezi wa kwanza nikitaja eneo la msiba litakalotokea, yani Chato. Hebu nendeni mkaangalie kwenye Facebook. Kaangalieni mwezi wa kwanza 2021 tarehe 25 26, mtaona hiyo post. Sijui mnaelewa ninavyosema. Hii ni kazi Mungu amenipa. Nikisema jambo ndio linalokuwa. Sio kwa sababu ya mimi, kwa sababu ni nabii. Nabii maana yake nimetumwa. Nina mkuu aliyenituma ambaye ni Mungu. Ningekuwa ni mimi nisingesema mimi ni nabii. Ningesema mimi ni mtu tu na natabiri kwa matakwa yangu. Lakini nikisema nabii maana yake yupo mkuu wa manabii ambaye ni Mungu mwenyewe. Yesu ndio roho ya manabii. Kwa hiyo nilipotabiri ndio watu angalau wakaanza kuniona. Lakini mimi ni nabii, nimeanza kutabiri siku nyingi sana. Ila watu walikuwa nifuatili. Angalia ni mambo iliyotabiri, ile Kariakoo kuungua moto mpaka watu wakaniedit kwamba itaungua moto. Nitabiri lori la mafuta lililoua watu zaidi ya 100 kule. Mnafahamu? Mkifuatilia mtaziona hizo. Matukio makubwa makubwa, mafuriko nimetabiri. Nimetabiri mwaka jana kimbunga, kwamba kimbunga kitakuja lakini hakitaipiga nchi, kitaenda kusini. Na watu 70 waombe, na watu kweli waliomba. Kimbunga kikapiga cross kikaenda kusini. Sijui mnaelewa ama unajua sisi wengine ambao hatuna parapanda za kutangazwa, yani hamna mtu anakutangaza, usipojitangaza mwenyewe hakuna mtu atakusaidia. Hata Yesu alisema ingawa najishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ni kweli. Na mimi ndio nasimama na hilo, nitajishuhudia mwenyewe siku zote mpaka mtangazaji mwenye akili timamu atakapojua kwamba kumbe nikifanya kazi na nabii huyu hata kama silipwi naweza nikapata viewers wengi, ndio nitafanya naye kazi huyo. Kwa sababu ni uzembe tu. Mtu anakuambia anataka afanye kazi na wewe, lakini anataka pesa nyingi. Sitoi pesa. Nitatumia mtandao huu, nitatoa pesa kwenye zabando tu. Na mambo yatakwenda kama kawaida. Sina haja mimi ya kutafuta kutrendi. Kwa sababu kwanza nina muda mrefu sana kufanya kazi ya unabii, na wala siishi kesho kutabiri mambo ya kuwa kweli. Maana ni nabii alafu nina roho ya unabii. I don't know kama unaelewa ninachosema. Yaani ninachosema ndivyo kilivyo. So, nikatabiri kuwa wa kwanza kwa sababu kuna watu wanaiba unabii. Mwaka jana aliposema huyo aliyejiita nabii huko Dar es Salaam, nilisema kuanzia sasa hata tabiri tena huyu. Kwa nini? Kwa sababu ni muongo, ameiba unabii. Mmeona kilichofuatia. Kifo cha marehemu TB Joshua nimekiona, nikasema mwezi mmoja kabla watu wamuombe. Nikarudia mwezi ule wa pili ambao ndo alifariki tarehe 1 nikasema tutapata msiba utakao trend duniani wa mtu maarufu lakini sio mwanasiasa, lakini nimeshamtaja jina mwezi uliopita na akafariki mtumishi wa Mungu yule. Lakini yeye anajiita ni baba wa huyo nabii TB Joshua hakuweza hata kutabiri.
na amepewa pesa na wajinga wajinga wanaofikiri yeye ni nabii, akafanikiwa kwenda mpaka kwenye mazishi. Mimi sijaenda na nimetabiri. Hello. Sijui unaiona dunia inavyokwenda. Yaani wale watu halisi hawajulikani, watu hawatambui. Wale watu fake ndio watu wanaongozana vichwa namna hii kama wajinga fulani. Na kweli tangu hapo hajawahi kutabiri. Tafuteni anayejiita kwamba aliyetabiria rais. Haya, alikwenda mpaka Kenya na kutoa unabii nani atakuwa rais Kenya. Huyo yule aliyesema ametabiri kifo cha rais hapa Tanzania. Mwage mnaelewa jamani, kuna usanii mkubwa kwa watu. Kaenda mpaka Kenya, kaweka host mkutano mzuri tu. Si unajua watu wanapenda uongo, lakini niko hapa niliyetabiri habari zile ukweli kabisa. Na nitaendelea kuwepo. Here I am, niko hapa. Hallelujah. Kwa hiyo narudia tena kuthibitisha kwamba Mungu alinituma ni wa kweli. Nimetabiri habari tena kwa mahesabu kabisa. Angalia video ya niliyotabiri ipo hapo, nimeshare kutoka YouTube. Ya unabii niliyotabiri nani atashinda na kwa atashindaje na kwa nini atashinda. Nilisema Raila. Nikasema Ruto atafeli, lakini labda watu wamuombe sana. Lakini ndio nasema sasa wanatakiwa washirikiane, maana wasiposhirikiana, naomba Raila, mtu wa Mungu nielewe, kama hauta omba kushirikiana utasimama katika rais Kenya kwa hali ya hatari sana kuliko kawaida, kwa sababu wewe ni rais wa tano. Majira ya tano ni ya chuma na udongo na ya usaliti, ni majira ya ghafla ya hatari ya ghafla kutokea. Kwa hiyo wakati wowote kunaweza kutokea jambo la hatari, kwa sababu wewe ni rais wa tano. Ila ili uzime hiyo sharti, kwa sababu majira yanasema ni ya chuma na udongo, tafuta mwenzako. Ni majira ya kutaka ushirikiano. Tafuta mwenzako ambaye atakuwa udongo, wewe chuma, yeye awe udongo. Hapo mtaenda vizuri. Laila nakwambia kwa usalama wako, mruhusu Ruto awe ndani ya utawala wako. Ni kweli nimetabiri, nimekutabiria utakuwa rais. Sawa, na sasa unaelekea kuwa rais na unakuwa rais kweli. Na umekuwa nitamke umekuwa rais, kwa sababu ndicho kinachotangazwa leo. Ninaposema leo hii ndio utakuwa rais. Kwa sababu nimetabiri na mimi tena nataka nikwambie, kama unaamini mimi Mungu amenituma na nimetabiri kuwa rais, na wewe ndio na kweli umeona unakwenda kuwa rais, natabiri tena, kama utamtumia Ruto kuwa msaidizi katika serikali yako, utapatwa na hatari na hutaikwepa. Hatari hiyo inaweza kawa ya kukudhuru tu ama ikakuletea mauti. Naomba mwambie jamani Raila kwa usalama wake, mwambie mpendwa mwenzetu, mtuwe rafiki yetu huyu mpendwa Raila, kwa usalama wake atawale vizuri, ashirikiane na upande huo. Sizungumzii tu kikawaida, nazungumzia prophetically. Prophetically ushindi tu aliopata Ruto unaonyesha, ushindi wa Ruto unaonyesha wazi kundi kubwa limemchagua Ruto. Ndio maana kwenye unabii nilisema Mungu amempa watu wa Kenya, amempa Ruto, lakini kiti cha urais amempa Raila. Nilizungumza hilo fumbo la Mungu ambalo watu wengi walifuatilia. Listen, sijatumwa na akili zangu, ndio maana inathibitika. Watu kutoka mataifa mbalimbali wananipigia simu mpaka Ulaya sasa, mpaka Australia. Baba, ulichosema kimekuwa mpaka Marekani, ukiacha kutoka nchi za hapa jirani hapa. Oh hallelujah. Sikiliza, hata kama hamtaki kujua mtu wa kweli, kumjua nabii wa kweli, lakini mtanikumbuka siku zote mtakapokuwa mnadanganywa huko mnakoamini. Kila mkidanganywa mtakuwa mnakumbuka huko. Ipo saa itafika mlio mnaoendelea kudanganywa mtaelewa ukweli. So nasema hivi, mkishirikiana nchi itatulia. Majira yanaonyesha ni majira yenyewe ya taifa la Kenya. Majira ya taifa la Kenya ya mwaka huu ni majira ya sita. Maana yake ni ya Masihi kukatiliwa mbali. Kwa hiyo hatari ya rais anayechaguliwa inaanza mwaka huu huu. Mwaka huu inaanza hatari yenyewe.
ili zimwe washirikiane. Nasema mshirikiane na Ruto kwenye utawala. Sio kwa sababu ya watu wa Ruto tu, majira yenyewe yanasema kuna hatari kama atashirikiana. Tena majira yenyewe yanaonyesha position ya utawala wako kinabii inasema ni chuma na udongo, yani washirikiane hawa watu. Mimi kazi yangu kusema tu. Sasa mwaka huu rais mteule Raila, wewe uko kwenye unateuliwa sasa leo hii ama kesho, kama unaapishwa leo nadhani au kesho. Maana yake ni majira, uko majira ya dhoruba, majira nne. Yanakamilisha dhoruba yake mwezi unaokuja. Loo. Yanaanza mwezi huu kwenda mwezi unaokuja. Lakini kwa sababu wewe ni rais wa tano, majira ya tano ya Kenya, tano kwa saba ni mwakani, mwaka kesho nchi inaingia majira ya tano, na wewe utakuwa uko majira ya tano binafsi. Zinapotokea namba mara mbili ndipo matukio yanapotokea. Ngoja niwaambie ni hesabu. Kwa nini yalitokea mwaka jana yale matukio? Yalitokea mwaka jana kwa sababu namba tano nimekuambia madhara yake, lakini namba yoyote huwa ileti madhara mpaka igongane. Kwa hiyo mwaka jana nchi ya Tanzania ilikuwa majira ya tano. Sawa? Ilikuwa majira ya tano ndiyo. Ilikuwa 2-1, 21. Na siri ya namba ya taifa ni 2. Ikawa ni 2+1 jumlisha 2 ikawa 5. Na rais akawa ni watano. Umeona alivyogongana eh? Kwa rais wa tano akakutana majira ya tano. Ndio matukio yakakamilika. Kwa Kenya ni mwaka kesho mtakuwa majira ya tano. Kwa sababu itakuwa ni 2000 na niweke vizuri mambo. Itakuwa ni 2023. Itakuwa ni majira ya 7. Rais atakuwa majira ya 5. Sasa majira ya 5 jumlisha majira ya 7 maana yake majira 3 jumlisha majira makuu ya ulimwengu 2 maana yake majira 5 3 maana yake kiongozi 5 iko ni kwa kiongozi mwenyewe, yani yeye atakuwa majira ya 5. Majira ya taifa ni 7/9. Maana yake ukipiga hesabu ya majira yake ya 5 jumlisha majira ya taifa 7/9 unapata tena 5 nyingine kwa hesabu za siri, 5 nyingine. Lakini ukija kwenye majira ya nchi mwaka kesho Kenya, 7 jumlisha majira ya rais ni 3. 3 kwa majira makuu 5. Sasa yeye binafsi majira 5 na nchi inatoa majira 5/3. 3 ni kiongozi. 5 hizi zinaonyesha tukio la kiongozi litakalotokea. Kazi kwenu nimemaliza. Nabii wa Ishara Tanzania, ukitaka ujue mambo yako binafsi au unataka ujifunze ujifunze mambo mengi, pita kwenye peji zangu za Nabii wa Ishara Tanzania Facebook na YouTube. Lakini unataka ujue maisha yako ni 0715645150. Popote pale duniani, hata kwenye WhatsApp utanipata kwa namba hiyo. Mungu akubariki, share video, imkute Raila, iwakute wa Kenya, waokoe taifa lao. Mungu abariki sana mnapopata kiongozi, na Mungu amlinde kiongozi mteule wa Kenya anayekwenda kuteuliwa, ambaye kwenye unabii alitajwa huyo Raila Odinga. Lakini awe na hekima ya kufanya ambayo Mungu anamwagiza hapa. Amen. Amen and amen.